na chajangu siyoni. Wacha tulikuwa nakumbuka. Tulikuwa na bwana Mule kwenye studio nikitumia mara ya mwisho. Wacha kwanza nimpigie simu. Bwana Mule. Yagidi. Si nimefika nyumbani na sioni chajangu. Na mara ya mwisho tumekuwa na wewe. Ninatuma mtu akuje achukue anilete. Asante. Hebu njoo. Nenda kamwambie bwana Mule akupatie chajangu. Bwana Gidi amenituma unisaidie chaji yake nimpeleke. Hello, amekupatia? Bado naongoja. Naongoja amalize kucheka ndio anipatie. Sawa, sawa. Akikupa unieleze. Ati chaji yao. Itu kama chaji ulizanga producer. Anasema si ungeniambia tu badala ya kucheka yote nimekaa nikingoja kama 5 hours kucheka tu. Chaji yako ya nichukue nini na mimi na power bank yangu? Bwana Mule wacheni kucheka cheka. At least sikiliza kwanza. Sasa umeniwastia time ukicheka hapa mimi nimeongoja chaji. Producer jisaidie chaji ya bwana Gidi. Chaji naelekea Liberty.